Leo nitajitahidi nirekodi video kidogo ndefu kuhusu maisha ya Marekani ya hapa New York City. New York City kwa mfano, umeona store ile pale inaitwa Q Ramen. Q Ramen ile ni store ya Kichina. Au Dunkin Donuts. Store kama ile pale una uwezo kupata kazi. Kama ile ya Wachina pale ile pale. Una uwezo kupata kazi pale hata kama una work permit au una kitu chochote cha kukufanya ufanye kazi hapa. Lakini bado una uwezo kupata kazi. Kwa nini? Kuna kazi zile za chini ya kapeti tunaziita. Kwa wenyewe pia wanapenda kuwaajiri watu chini ya kapeti kwa sababu anakunyonya. Anakulipa labda mtu wa kawaida mwenye pepa zake labda angemlipa labda dola 800 kwa wiki. Kwa hiyo kama akikuajiri wewe ambaye una karatasi kisirisiri anaweza kukulipa hapa dola 600 akasave dola 200. Ndio inakuwa kama hivyo. Ushaona? Na pia unaweza kupata kazi zingine. Kwa mfano labda kufanya kazi kusema kama hizi hapa pizza, bravo pizza hapo au Subway huko au stick fingers. Hizo ni kama restaurant zile. Ambazo unaweza kufanya kazi ya deliveries. Deliveries kama ile ya pizza, weka kazi yako ni kupeleka tu pizza kwa customers na bike. Kama hivi labda mimi naendesha bike hapo. Kwa una peleka pizza kwa customers na bike. Ushaona? Utakuwa unapiga bike.